Na mtazamaji, naye waziri mteule wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Wycliffe Oparanya sasa anasema hajawahi kuandika taarifa yoyote na tume ya kupambana na ufisadi, akijitetea dhidi ya tuhuma za ufisadi alipokuwa gavana wa Kakamega. Na Oparanya ameiambia kamati ya uteuzi iliyompigia msasa kuwa madai ya ufisadi kutoka kwa tume ya EACC dhidi yake ni uongo mtupu. Naam, na kama Melita Oletenge anavyoarifu ni kwamba Oparanya pia alitetea msimamo wake wa awali kuhusu hazina ya hasla. Good afternoon, nominee. Ilikuwa awamu ya Wycliffe Oparanya kufika mbele ya kamati ya uteuzi kupigwa msasa baada ya kupendekezwa kuwa waziri wa vyama vya ushirika na maendeleo ya biashara ndogo na za wastani. Kati ya waliopendekezwa na Rais William Ruto, Oparanya pekee ndiye aliyejipata katika kikaango cha tume ya kupambana na ufisadi EACC iliyodai kuwa ana kesi ya kujibu. Lakini leo alikanusha madai hayo vikali. Nobody has come to me to write a statement. I don't know, this prosecution is one-sided. I've never been given a chance to say my story. Oparanya anasema kwamba msako uliofanywa na EACC katika makazi yake tarehe 23 Agosti mwaka 2023 haukuwa na misingi wowote. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Amolo Odinga? Kutokana na msako huo, anadai kwamba ilimbidi ajikinge kupitia mahakama kuzuia EACC kumkamata, huku akisisitiza kwamba pesa zinazodaiwa kuibiwa alizipata baada ya kuuza nyumba yake. They were following the money that I had paid CPF, which had nothing to do with Kakamega County. This was money from my account and money from someone who was buying my house that I was selling. How will you handle hustler fund? It's in that ministry. What do you think you will do? And you know the way we oppose it very well, me and you, on the streets. The only problem is that this fund was launched in a hurry without proper legal structures in place. Melita Oletenges, Runinga Citizen, Nairobi.